yako kwa mazingira salama kabisa. Karibu kae. Asante. Karibu wifi yangu. Asante. Wewe kakangu kiatu yuko? Ametoka. Ameenda mbali. Kwa kweli yali amehangaika ametoka kitambo, siwezi jua mahali alipo kwa sasa. Sawa, nilikuwa nimemfuata yeye, kuna jambo nataka niongee naye. Sawa, utamsubiri basi. Sawa. Kiongo. Juzi mwanangu alikuja akasema anataka kumwozesha dadake. Ni kweli ama? Ah, jambo hilo ni la kweli. Na tayari mimi nimeshalifanya. Kwa nini lakini? Sio tena unajua ile ni mtoto wa shule. Hivi dadangu. Hata kama mtoto ni wa shule na mimi nimefanikiwa kupata mtu ambaye anataka kumuoa. Hivi nitakosaje kumuozesha? Hata kama ungemwacha akasoma akamaliza na ukae ukijua pesa huisha. Hata kama pesa huisha. Nami nasema hivi, nasaidiwa na cha kwangu. Mimi nimeshindwa kulipa karo. Na hapa ilipofikia, nikaamua kama mzazi, acha nimuozeshe mtoto wangu ili na mimi nibadilishe mazingira. Ulinifuata ukaniambia umeshindwa na karo kumpeleka mtoto shule. Kweli hilo sijalifanya. Labda tuseme hapo nitakuwa nimekosea hapo. Lakini kufanya maamuzi niliyofanya, mimi nadhani nipo sahihi. Kwa nini ulifanya hivyo? Kwa sababu sikuwa na mshauri mwingine zaidi ya maamuzi yangu mwenyewe tu. Ungemwacha akasoma akahitimu, kuliko kumwozesha bado ni mtoto. Hilo basi limenishinda. Na hapa nilipoamua kumwozesha tu. Na hakuna mjadala zaidi hapo. Sawa. Kwa ukijua, nitamchukua na nitamfundisha mpaka atakapohitimu. Hivi, ina maana kuwa unataka kumtoa kwa mume wake, umchukue wewe umfundishe. Si mimi nataka kunifanya mimi nionekane mnyonge, kwa kuwa sijiwezi, si ndio? Au? Ndio, kumbe jibu uko nalo alafu uliza. Hivyo ndio nitakavyofanya. Ah. Sasa naona dadangu, hapo ulipofikia na hatua unataka kuichukua, unanitusi hapo. Tunaheshimiana lakini hapo sikubaliana kabisa. Sikutusi, mimi nakwambia ukweli. Hata ukaenda polisi utafungwa. Sasa polisi hiyo unazungumzia na mimi. Nani mwenye ana maamuzi zaidi? Hata kama uko nayo lakini wewe huwezi kushinda serikali. Maanake mtoto bado yasoma, huwezi kumwozesha bado ni mdogo. Sasa nakwambia hivi. Serikali itafanya kama serikali, mimi nitafanya kama mimi nilivyofanya, ambayo ndio hatua yangu niliyoamua kuichukua na ndio sahihi kabisa. Sawa, tutaona. Mimi na wewe nani ambaye atakuwa mshindi? Kama ni swala la kushindana, mimi sipo. Na acha nikwambie, mtu siku zote anasaidiwa na cha kwake. Na ndege aliyokuwa mkononi ndio wa kwako, aliyokuwa msituni sio wa kwako. Sawa, ukae ukijua tena. Mimi nishakwambia. Ah. Mke wangu, unaelekea wapi sasa hivi? Kwa shangazi. Yupo, mbona simjui na sikumuona wakati nilikuwa na kuoa? Yaani kwa mbali sana. Sawa, nimekuelewa.
Utaenda huko kufanya nini? Na mazungumzo na yeye. Sawa. Basi kama ni mazungumzo ya kula tunaendeleza ndio wewe sawa. Sio na kumbe sawa. Alafu unachukua muda gani kule kwa sababu sasa tunaenda na time? Kitu kama saa 1 itakuwa nimerudi. Sawa. Endapo saa 1 itafika bila wewe kuwa hapa. Basi babako atakuwa hatarini. Sawa. Nafahamu kuwa hii nyumba yote nitumia pesa nyingi kuijenga na nimebadilisha sana maisha ya wazazi wako. Hivyo basi usiwaibishe. Haya, nimekusikiza. Kasalimiane huko. Haya. Shikamoo shangazi. Araba mwanangu, karibu keti. Kazi makubwa alinipata. Najua hilo. Mwanangu Mariam aliniambia, usiye na shaka. Nitakufundisha mpaka utakapohitimu. Sawa. Nimekuelewa. Kushukuru sana kwa hilo. Sawa mwanangu. Hapo umefika. Tuingie ndani.